Hebu zunguka. Geuka, una shida gani? Eti kanaogopa. Una shida gani? Wewe hebu nionyeshe. Watch. Madam, ya tadi. Niliwaambia kwamba mfue. Madam, unajua kutukomesha. Oya, Mr. Kenny ni gani? Naambia mwanangu. Ndio, sasa. Safi mwanangu. Kama hapa. Leo na mali safi hapa babu. Upendo ya Black Beauty ananifaa. Aka. Rema, hebu simama. Maumivu haya, maumivu haya yanachoma. Sema nikunja. Chia bwana hiyo nguo. Nitakuwa nisimame hapa. Wow. Ananifaa. Unafai. Hii inawezekana vipi? Yani watoto wadogo kama hao utakuoga ajui hasa. Si hapo sasa. Afu watu nimetoka kijijini. Madam anasema na mimi sielewi. Afu vile vilikuwa ni kitu chetu kabisa. Yani Changu chetu na nani? wewe vile ni vitu vyangu Bana hivyo wewe unanionaje bwana? Mr. Ken. Naam. Kama tulivyoongea. Umeona mali yenyewe. Begani. Sting tu babu. Mara mshana piko zako. Shaanza kuleta mieyusho sasa. Hapo sikawi. Masaa mawili tunakuosha maji. Machoro sasa babu. Mimi na 40 hapo. Ongeza tena. Naanza kuzingua. Shika hela. Babu ongeza tena mwanangu. Mimi acha nikaenjoy. Sina sindio tufanye biashara. Basi sawa. Maumivu haya, maumivu haya yanachoma. Maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya. Karibu. Maraba. Sede kwa ndazi. Hela. Sina hela.
Toka hapa, hakuna vitu vya bure. Hii ni biashara, sawa? Toka. Centrico. Kaka, habari? Salama, kwema? Kwema. Mbona kama kuna tatizo? Eti anaomba andazi la bure. Centrico. Na ukinifurahisha nitakutoa hapa nikupeleke mazingira mazuri ambayo atakufaa kwa muonekano wako. Ni kweli unachosema? Ya. Niamini. Mpatie. Mpatie na soda. Shingapi? 1000. Hey madam. Yule demu nipa kula ananizingua bana. Kanisukuma kakimbia. Unasemaje wewe? Yule mwanamke ndio yule chumbani kakimbia yupo. Basi sawa. Lee! Weli! Hebu njoo hapa mara moja. Lee, unajua nini? Dada yako amezingua. Wanataka ukaikaa hiyo nafasi. Hakuna shida madam. Basi sawa.
binti ni nani? Mara yangu ya kwanza kukutana naye aliniangalia sana, na leo ananisaidia. Hawa mshatambua halisia wangu. Hapana, haiwezekani. Maisha yangu mimi ni magumu sana, hakuna anayeelewa zaidi yangu. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu, atanisaidia. Okay. Sinamusha. Usiwe na wasiwasi vizuri. Unaweza kaenda tufuate mtoto. Sana mtoto, unajua mambo kiukweli, nimeenjoy sana. Sawa. Poa. Mama mwenye nyumba, mke wa mtu. Sasa hivi saa 2 usiku inaelekea saa 3. Hivi kilichokufanya utoke kijijini na kuja mjini, si ni kazi wewe? Anyway, sio mambo mengi sana. Ni hivi, wewe kama huwezi kufanya kazi acha, lakini mimi ndio nishapenda kazi.
We binti, unavyokataa kazi na hapa ni mjini, ulifikiri utakula kwa nani? Dada, sawa nahitaji kazi, lakini sio kazi ya namna hii. Wewe ulifikiri kazi gani ambayo unaiweza wewe? Mimi siwezi kuuza mwili wangu eti. Eti unasema kwamba huwezi kazi? Ndio narudi nyumbani. Hujui hata mume wako anakula nini. Lakini ni wateja mume wangu. Leo wateja wamenibana sana kazini. Na kuhusu chakula, usijali babangu. Niliona muda umeenda, nikaamua kupitia chakula unachokipenda. Wateja. Sawa. Hivi kwa nini huwa unanificha kazi yako? Na kwa nini hutaki kunidharia mtoto ili uwe unachelewa kama unavyochelewa mke wangu? Badilika basi. Wewe ni mke kwa sasa. Jaribu kulipa heshima jina la mke. Nakupenda sana mke wangu. Kuwa makini sana na moyo wangu. Kuna siku utachoka. Anyway, tuachane na hayo. Naomba ujukae. Kuna jambo nataka kuongea na wewe. Nakwambia hivi, hamna sehemu utaenda, hamna sehemu utatoka. Na leo lazima kazi yangu uifanye, utake, ustake. Be attention. Mkangu. Unajua kuitwa mke sio jambo dogo. Inapofikia hatua ya kuitwa mke, ujue mtu amekusamini na amekuheshimu. Unapaswa kuheshimu misingi na taratibu za ndoa. Kwa nini umeniambia hivyo mume wangu? Nakwambia hivyo kwa sababu Kwa sababu gani? nahitaji kuitwa baba. Ina maana kumbe hata hii kazi unayoifanya inakupa ubize sana mpaka unashindwa hata kufikiria kunidharia mtoto. Okay. Twende tukapumzike. Sawa. Labda nikwambie kitu kimoja. Ukitoka hapa, ukinyanyua chacha zako, ukatoka hapa,
Usinijue kama mimi ni mdogo wako. Tafuta mdogo wako. Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu, maumivu yanafanya nifanye maamuzi yasiyo bora, nateketea, maumivu ya moyo yameniponza, hasira za moyo ona nakonda. Kaka, mimi nilijua tu tatizo lipo kwa mke wangu, na tena nina wasiwasi na kazi anayoifanya. Haiwezekani mwanamke afanye kazi halafu wewe mwanaume usijue. Kwa mke wangu ana tatizo kabisa kaka. Hapana bro. Nesi nasema usijiaminishe sana. Kwa hiyo relax. Acha vipimo vifanye maamuzi yake. Unajua mimi hili jambo haliniingia akilini kabisa. Linakula muda wangu mwingi sana kulifikiria jambo hili. Wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Centrigo. Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu. Nakuletea kila aina ushauri kwako. Yaani najitahidi sana kaka. Angalau hili jambo liishe. Ijulikane nani mwenye tatizo. Lakini kwa kuwa umesema kwamba swala limeshafika kwa mtaalamu mhusika mwenyewe nesi. Sawa, hamna shida. Nimekuelewa. Basi sawa bro. Niacha nipite kwenye vitu vyangu. Lakini Rafa, fanya upunguze. Ikiwezekana uache kabisa. Nitapunguza. Sijali kwa hilo.
Samahani, najua unaelewa kila kitu. Naomba kuongea nawe tafadhali. Wow. Wewe ni nani? Maumivu haya, maumivu yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu, maumivu yanafanya nifanye maamuzi yasiyo bora, nateketea, maumivu ya moyo yameniponza, hasira za moyo ona nakonda, sometimes nachokipenda kinanipa maumivu moyoni, naempenda ananitia